to fanyia kazi ile ya chini pale. So we are talking as one bonda. Ndio. Na I appreciate what Kelemi said na sia kwa tayari imeanza kupinywa. Na hii kitu inaweza kupeleka nje hata mwaka mmoja. Kama hii mambo itakuwa nini? Implemented. Kama itakuwa implemented. Kwa hivyo tuendelee kuandaa kwa zetu. Kwanza speak on a low voice. I'm reserving my readiness for the next 2 months. Kwa pamoja. Or even more.